Ndio. Tunafuatwa na mjumbe wa Gichungu. Mjumbe wa Gichungu, karibu bwana Gichungu, dakika 1-2. Asante sana. Mheshimiwa Rais, all protocols observed. Na watu wa Bungoma, Mulembe. Mulembe soa. Mulembe mia. Mulembe te. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais na watu wa Bungoma, mimi nimekuja hapa kwa sababu tatu. Kwanza kujiunga na Rais wa Jamhuri ya Kenya katika hii maombi na hafla ya maombi ambayo imeandaliwa leo. Ya pili, nimekuja kuona wale watu walivunja mambo ya kiukabila, walishikana na sisi pale wakavunja mambo ya ukabila. Ni nyinyi? Asanteni sana. Hata sisi hiyo minyororo ya ukabila tulivunja kabisa, tukasema Kenya ni moja na tutaendelea tukiwa kitu kimoja. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kukuambia asante sana. Katika sherehe za jana ambao tulikuwa tunaadhimisha Madaraka Day, na ambapo theme ilikuwa ya food security na agriculture, ama agriculture na food security, sisi pale kwetu Gichungu, mimi nimetoka sehemu ya Gichungu, Kirinyaga County, na naitwa Robert Gichungu Githinji. Nimekuja kutoa shukurani kwa sababu wakulima wetu wa kahawa ulitangaza kwamba wataondolewa madeni ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu. Asanti sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, nilisikia umetangaza mambo mingi sana ya maendeleo kutoka juzi hapa Bungoma. Nikasema hata mimi sitaachwa nyuma. Wacha nikuje, ukimaliza na pande ya Bungoma na Western, ukuje tafadhali pale kwetu, pia tunakuhitaji kwa sababu we unasawasisha wa Kenya wote. Pale Gichungu Kirinyaga tuko na mambo mengi, lakini hiyo tutakwambia tukiwa pale nyumbani. Asanti sana. Mungu abariki. Tuko pamoja watu wa Bungoma na ingo yote, kwa sababu naona imewakilishwa hapa. Mungu abariki sana. Kenya ni moja. Tuendelee na umoja wa kitaifa tukiongozwa na yeye Rais na timu yake ambayo tunamuunga mkono. Mungu abariki sana. Sasa naomba nimwalike mwenyekiti wa kamati ya finance pale bunge la taifa na mjumbe